Na hii sasa ni episode ya tatu. Tunazidi kusonga mbele zaidi katika mashine safi picha unaita Yaaras. Episode ya tatu, mashine zinazidi kubamba bamba. Lakini pia bwana leo tupo na advertise ya picha mpya kabambe. Picha la kijeshi, picha la kiume ambalo naamini utakwenda kulipenda na kulikubali pia. Hii hapa sasa mzee baba unaita Sizzler. Sizzler ni picha mpya ya Kituruki. Goma la kijeshi ambalo sasa hili ni mithili ya Soz. Ni picha la ukweli ambalo naamini utakwenda kulipenda na kulikubali pia. Mwanzo mwisho na Mr. Burudani tutakuwa pamoja zaidi ya kipio. Sisao picha hii inapatikana pale Kariakoo kwa mzee mzima bwana Msomali Move Worldwide. Kila siku ya Jumatatu usikose kuifuatilia pale mapema sana kwa ajili ya kufurahia huduma safi na huduma bomba bomba katika picha safi kabisa hii wanaita Allah ibn Zara. Wanaita Sizzler. Sizzler ni bonge la movie, bonge la kazi, mashine safi sana hii. Ukiwa sambamba na Mr. Burudani hakuna kinachoharibika. Karibu tena tuende sambamba zaidi katika mashine safi. Wanaita Sizzler. Usikose Sizzler. Goma la kiume sana hili baba la baba, naamini utalikubali na kulipenda pia. Mwanzo mwisho na Mr. Burudani tutakuwa pamoja zaidi. Usikose. Utwende sambamba basi katika mashine safi wanaita Yaaras. Episode ya tatu ndo hii hapa sasa mzee mzima. Tunazidi kuchanja mbuga, tunazidi kuacha vumbi shele. Hii hapa sasa, karibu tena tuende sambamba zaidi katika mashine safi. Hii hapa wanaita Kalpi Yaaras. Bara tunazia hapa sasa katika episode ya tatu mashine safi, bonge la picha wanaita Kalpi Yaaras. Upo sambamba na Mr. Burudani. Basi tunazia nyumbani kwa kina Hande. Mama yake Hande pamoja na mfanyakazi walikuwa hapo garden. Walikuwa kikunja kunja nguo. Wakati wana kunja kunja nguo kizidi kupiga story mbili tatu, bibi Hande naye ndiye alikuwa anakuja. Afika pale kamkuta mama yupo na mfanyakazi wanazidi kupeana maelekezo. Asema naomba tafadhali chukue hizo nguo kaziweke katika chumba cha bibie vizuri zisijikunje. Unielewa? Habia mna shida. Basi nageuka tu hivi anakuta bibi Hande huyo hapa. Vipi binti yangu, uko salama? Asema ndiyo nipo salama mama. Sijui wewe. Nilikuwa nakuaga mimi natoka. Wakati binti anatoka mara ghafla simu inaita. Oh bibi Hazari. Kalbe karşıymış. Habari za nyumbani mama? Evet kalbe. Bila shaka nafikiri unaendelea vizuri. Nasema ndiyo. Bila shaka hata pia hapo nyumbani utakuwa unaendelea vizuri. Vipi binti yangu Hande anaendeleaje? Anasema yupo vizuri. Alikuwa anatoka kwa ajili ya biashara zake. Unajua tena yupo katika maandalizi ya harusi. Anasema mwambie tafadhali asitoke. Anifuate mimi na nahitaji kutoka naye katika siku ya leo. Oh, akufuate? Anasema ndiyo. Hajanywa hata chai, anasema hata asinywe chai. Nataka atoke. Anifuate, nataka tuelekee moja kwa moja katika sehemu moja nzuri kwa ajili ya kuweza kwenda kununua baadhi ya vitu ambavyo atavivaa katika siku yake ya harusi. Her zamanki gibi. Hamna shida mama, basi namueleza. Birazdan orada olurum. Nafikiri baada muda mfupi atakufuata sehemu ulipo. Bekliyoruz öyleyse. Basi nikutakie mchana mwema pia. Muda si mrefu mtaonana. Azad anne. Anasema mama yake na Firat amepiga simu. Anahitaji uweze kumfuata moja kwa moja, mnakwenda kununua baadhi ya vitu ambavyo utavaa katika siku ya harusi. Bibie anahitajika kuweza kumfuata mama mkwe. Sasa tuje katika upande wa pili huku. Kwa mzee mzima bwana Yaman. Yaman baada kutoka kule ndugu yangu kichwa kimemvuruga. Haelewi. Mambo ni mazito, shughuli ni pevu kweli kweli. Arudi nyumbani ndugu yangu anakumbuka maneno ya binti. Binti anamwambia tafadhali sahau, huwezi kuwa na mimi kabisa. Huwezi kunipata. Mimi nakwenda kuolewa na rafiki yako. Lakini pia nakumbuka maneno ya rafiki yake akamwambia kwamba nimekuachia huyu mwanamke. Kuanzia leo sitaki uwe karibu yangu wala sitaki upite mbele yangu. Na ukipita mbele yangu mimi nitakuwa. Jamali jiadhibu. Akapiga kioo ndugu yangu akamkata mkono namna hiyo. Mzee mzima bwana Yaman amejikuta haelewi. Moja ikai, mbili ikai. Binti kamkataa, lakini pia rafiki yake naye kamchimba mkwara, hataki amuone anapita mbele yake. Sasa tuje katika upande wa pili. Ni gari ya bradhaki na mzee mzima bwana Firat ilikuwa imekuja moja kwa moja nyumbani kwa mzee mzima bwana Yaman kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Yaman. Kama jinsi baba alivyoweza kumweleza ya kwamba lazima apate nafasi ya kuzungumza na Yaman ili aweze kujua ni kipi hasa kilichomkuta mzee mzima bwana Firat. Kwa hiyo moja kwa moja amekuja katika upande wa pili nyumbani kwa mzee mzima bwana Yaman ili aweze kujua ni kipi hasa kilichomkuta mzee mzima. Basi akaona gonga mlango. Yaman asikia mlango unagonga lakini anaogopa kufungua. Yaman. Yaman akaona kafungua mlango. Vipi? Mbona gonga mlango kiasi hicho ufungui? Ambia samani, karibu. Nilikuwa nipo mbali. Niwe kamkaribisha. Oh, asante. Kamkaribisha ndani.
Ya bunlar kapı. Ame he. Ndugu yako wapi amekwenda? Kimolacak? Bora pigiwa simu apokee message ya jibu. Kaçtı gitti telefonu da açmıyor. He? Senin bir bilgi. Una habari yoyote kumuhusu? Bilmiyorum. Anasema sijui chochote. Senin eline ne oldu? He? Kipi kimekuta mkononi mwako. Mbona kama vile unajera? Yani öyle. Anasema nimepata tatizo tu kidogo. Neyse. Sasa sikiliza. Ndio yapujani. Nyumbani kule mama hayupo vizuri. Yeah. Ana mawazo sana juu ya rafiki yako. Tafadhali mpigie simu rafiki yako, mueleze aje nyumbani mara moja. Anasema sasa mimi nitaweza aje. Kwambia sikiliza, wewe ni rafiki yake. Mpigie simu ambie brother amekuja hapa na anakuhitaji ufike nyumbani kwa sababu mama hayupo katika hali nzuri. Umenisikia? Msini aramadan yapamaz. Nafikiri anakuelewa. Na anakukubali sana. Kwa hiyo chukua jukumu hilo. Piga simu, mwambie kwamba anahitajika nyumbani. Wale chama mama. Hamna shida brother, nitafanya hivyo. Eyvallah. Basi nikushukuru. Nikutakie pia na mchana mwema pia. Brother akaamua kuweza kusepa. Yama ni rafiki ambaye anakubalika sana. Kwa hiyo waliona kumtumia yeye basi itakuwa ni rahisi zaidi. Sasa tuachana kule tuje moja kwa moja katika upande wa pili huku. Bibi Hande alikuja kukutana na mama mkwe wake. Na wanatoka kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya picnic kidogo, kwenda kununua baadhi ya vitu kwa ajili ya harusi. Baada kama siku mbili tu ili ndoo iweze kufungwa. Anasema vipi lakini mwanangu? Fereta ameondoka amekasirika sana. Hamna chochote uliyomfanyia, anasema mama mimi sijui chochote. Sijamfanyia chochote kibaya. Naona tu amekasirika kidogo, lakini nafikiri baada muda mfupi atarudi katika hali ya kawaida. Anasema basi mpigie simu, zungumza naye. Mweke mambo yote. Anasema lakini ikimpigia simu yangu apokei. Anaonekana mkaidi kweli kweli. Ambia sikiliza, wewe ndio mke wake mtarajiwa. Kufanya kila kitu kuhakikisha kwamba unamweka katika hali nzuri zaidi na furaha inarejea kama jinsi ilivyokuwa awali. İki tarafta inat, gurur yap. Lazima uonyeshe kitu cha kitofauti. Olmaz. Umenisikia? Ambia mna shida mama. Usijali. Nitahakikisha namrejesha katika hali ya kawaida. İşte benim gelinim böyle oldu. Arasema hakika wewe ndio unastahili kuwa mkewe na unastahili kumrejesha katika hali ya kawaida. Ana bila shaka mama. Tutajitahidi kufanya hivyo. Basi mama pamoja na mkwewe wanazidi kupiga story mbili tatu. Haya. Sasa tuje katika upande wa pili huku. Ndani ya Istanbul. Mzee baba katoka Antakya akaja moja kwa moja mpaka Istanbul. Sasa huku Istanbul kuna binti mmoja, binti anamuita Aisha. Ni binti ambaye anapenda kufuga mbwa. Alikuwa yupo sambamba na dogi dogi wake watatu, anapita nao barabarani namna hiyo. Mbwa anamtesa kweli kweli. Sasa wakati huo katika upande wa pili, mzee mzima naye ndo alikuwa ameshakwisha kuingia ndani ya Istanbul, mji mkuu wa Uturuki. Katoka pembezoni kabisa huko katika mji mmoja unaoitwa Antakya, kashafika ndani ya Istanbul. Sasa sehemu ambapo yupo mzee mzima ndipo alipo binti yule. Sasa kuna bwana mmoja akawa amekuja na gari yake, akamfungulia dogi dogi mmoja. Mzee nafikiri alikuwa amechoka kule kumlelea mbwa. Kwa kafika barabarani akamtelekeza mbwa pale, akasepa. Sasa binti alikuwa anakatiza mitai. Kashangaa kuona mtu amekuja ametelekeza mbwa, akaamua kusepa. Sasa binti anapenda sana mbwa, akawa anamkimbiza yule mbwa kwa ajili ya kuweza kumchukua moja kwa moja kuweza kumpatia angalau hifadhi. Sasa jamaa naye huku simu za nyumbani zinapigwa, yupo barabarani amepaki kuna jam kweli kweli, amesimamisha gari katikati ya barabara. Sasa wakati anataka kukata simu akawa ameweza kuona kitu kimoja, ni kibanio fulani cha nywele ambacho mkewe mtarajiwa ama mchumba wake binti wanayemuita Hande alikuwa amekiacha pale. Jamaa akachukua kile kibanio akakitupa. Sasa wakati huo na taa zilikuwa zimeruhusu, wakati anaondoa gari pale kwa bahati mbaya akamgonga yule mbwa. Umefanya nini sasa? Akamgonga mbwa wa watu, maskini ya Mungu. Mwenyezi Mungu jamani. Kambwa maskini kamegongwa kanalia. Kasema bado anapumua. Inabidi tumwaishe hospitalini. Nafikiri atakuwa sawa tukimwaisha hospitalini katika kliniki ya mifugo. Asema ndio, kliniki ya mifugo ipo karibu. Basi binti pamoja na mzee mzima wakambeba mbwa, wakampeleka moja kwa moja kliniki ya mifugo. Yaani hapa ni hospitali ya mifugo, sehemu ambapo mifugo inatibiwa. Mbwa amepata ajali, kwa hiyo analetwa moja kwa moja hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Wakamwaisha kwa ajili ya matibabu zaidi.
Tamam oğlum. Oh, tulia tulia jamani. Tamam. Utakuwa sawa jamani. Tamam. Bembeleza mbwa. Tamam. Geç. Dışarı. Basi. Wamemfikisha kwa madaktari yao, ni watabibu wa mbwa. Madaktari special kwa ajili kabisa kwa ajili ya mifugo. Basi wakamwacha pale ili madaktari wazidi kumfanyia kazi, kumfanyia matibabu zaidi. Okay, sasa katika upande wa pili bibi Hande pamoja na mama walikuwa wamefika katika soko hili. Wanaelekea katika sehemu kwa ajili ya kuweza kufanya manunuzi zaidi. Washafanya manunuzi kadhaa. Sabri. Kwa anakwenda katika upande mwingine pia kufanya manunuzi zaidi. Bakacağız. Dedim Sabri yörenin en güzel parçalarını benim için ayırır. Çocuklar. Anasema nafikiri tumuandalia mustakaları getirir. Cheni pamoja na vitu vingi vya thamani ambavyo naamini vitawapendeza. Basi wakawa wameletewa cheni mbalimbali za gharama kubwa za dhahabu mzima. Diğerine de bakayım. Nyingine? Nasıl be? Nafikiri hii hapa. Hepsi çok güzel. Nasema minaona kila yoyote ni nzuri tu. Kwa yoyote tu itakayochukuliwa minaona ni nzuri. 1800. Nasema nafikiri ndio hiyo. 24 karat altın üstü. Nasema imegharimu kama dhahabu kilogramu 24 hivi. Shibe. Kwa hiyo ni dhahabu tupu. Ha, nafikiri hiyo inamfaa. Kivaa siku hiyo itampendeza kweli kweli. Çok yakışacak. Ha, basi hamna shida, tutanunua hii. Bekleriz. Kwa hiyo wakachukua ile cheni ambayo ni kilogramu 24. Halo, wanatoka. Sasa wakati wanatoka, mzee mzima bwana Yaman alikuwa akimfuatilia binti. Kumbuka Yaman anampenda sana binti. Kwa hiyo kitu ambacho hataki kukisikia ni kumuona binti anaolewa na mzee mzima. Lakini kumbuka jamaa naye ameshakwisha kujua kwamba mzee mzima aliwaona ile siku. Sasa Yaman anamfuatilia binti. Wakati huo daktari naye kashamaliza kumtibu mbwa. Anasema tayari. Nafikiri kwa sasa endelea vizuri. Baada muda mfupi atakuwa sawa. Bugün müşahede. Anasema hakika. Yarın tekrar konuşuruz. Çok hakika. Asante sana doktor. Köpeği öyle görür. Asante sana doktor. Basi. Mzee mzima bwana Ferret pamoja na binti Aise wakawa wanatoka. Au jamani, nisamee sana, nilikuwa nipo rafu. Mwisho wa siku nikajikuta nimemgonga mbwa. Naomba nisamee sana. Dikkatliyimdir ama berbat bir gün geçirdim, o yüzden böyle oldu. Olur öyle şey. Aseme inatokea. Şey üst üste gelir. Unajua inatokea kawaida. Neyse. Afu yule ni mnyama. Tanıştık. Nafikiri sio rahisi kumkwepa. Aise. Na mimi naitwa Ferret. Mimi naitwa Aise. Görüşmek üzere. Nimefurahi sana kuonana, nafikiri tutaonana pia tena. Wakaachana pale. Ferret. Ferret. Bir dur ya. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Binti akamuita Ferret. Kötü günün güzel bir... Anasema bana, hii ni kupe zawadi. Mimi nauza kahawa. Evet. Nilikuwa napenda jioni tushiriki kahawa. Kwambia, unapenda kahawa? Anasema ndio. Kuna kahawa za Kituruki, zile kahawa chungu na kahawa za kila aina. Kwa karibu sana. Hayo bana, mimi nimetoka umbali mrefu sana. Nimetoka Antakya mpaka hapa Istanbul. Kwa nimechoka kweli kweli. Kwa nafikiri jioni nitapata fursa kuja kushiriki kahawa pamoja na wewe. Kwa binti alimwalika. Alimwalika kwa ajili ya kahawa. Binti anauza mgawa mmoja uzaji wa anauza kahawa. Kwa hiyo akamwalika mzee mzima bwana Ferret. Aweze kuja majira ya jioni kwa ajili ya kuweza kushiriki kahawa. Wanywe kahawa pamoja. Basi jamaa alikuwa amechukua hoteli. Kaelekea zake hotelini kwa ajili ya kuweza kwenda kupumzika na baadaye basi ili aweze kupata nafasi ya kuweza kuelekea katika appointment hiyo. Basi tuje katika upande wa pili kwa brother Sinan. Mke wake alimfuata. Ambia Sinan, niambie. Sinan. Bizim. Unataka nini? Kestirsem. Hem niambie, nywele zangu zimekaa vizuri? Kesho kwenye harusi? Pia. Ambia ndio, zimekaa vizuri. Acha bakalım. Kwa kesho kwenye harusi nitapendeza? Bizak mı? O da bir. Bila shaka nitapendeza sana. Şu hareketlerine bir. Kabe mnaomba tafadhali, tulia bana. Hala. Yaman ne diyor? Sen bana artık hiçbir şey... Sikileza ni kwambia kitu kimoja. Vipi, Yaman amekwambia nini? Tumetokea kati ya Hane pamoja na mzimzimu bwana... Desene. Bwana Ferret. Sana. Anasema tam. Hajui chochote. Ta. Lakini mempa taarifa, mpigie simu na amueleze awahi kuja. Kayyum Walid. Anasema lazima kutakuwa kuna shida. Saad. Mimi nakueleza ukweli. Lazima Hande pamoja na Ferret watakuwa migombana. Sana de iki lafın beli. Haiwezekani Ferret kuondoka kwa hasira kiasi hichi. Lazima kutakuwa kuna kitu ambacho kimetokea ambacho sio cha kawaida. Mimi nakwambia. Son bir şey daha var. Wewe usitaki unisikia.
burada bunlar. Lakini mimi nakuhakikishia kama ya harusi kifungwa. Donatare. Mimi sio mkeo. Shular barışırlar. Mbona acha kuzungumza maneno mabaya kiasi hicho bwana? Anchancha. Acha penche nyingi. Yesenstan. Mimi nakwambia ukweli. Hii harusi mimi nakwambia haitofungwa. Basi wakawa nazidi kutaniana pale. Afels. Oh, Sinan. Düğüne 2 gün. Hacı zimbaki siku 2 tu. İstanbul'lara kaçmış. İli harusi ifungwe. Lakini ndugu yako ameondoka amekwenda Istanbul. Olarak... Sasa tunafanyaje ili kumrejesha ndugu yako mapema zaidi kwa ajili ya harusi? Nasema usijali mama atakuja. Hadi toparla. İstanbul'a uçuyorsun. Gidip. Sasa naomba tafadhali jiandae. Nenda Istanbul kwa ajili ya kwenda kumchukua ndugu yako. Masaa 1.5 saa. Zimebaki masaa machache sana. Omanne. Unisikia? Kwa hiyo nenda kachukue ndege, nenda Istanbul, kamchukue ndugu yako umlete hapa. Var otelet. Haya. Sinan anatumwa na mama kuelekea Istanbul kwa ajili ya kuweza kwenda kumchukua ndugu yake. İnşallah şu seri amrejeshe nyumbani kwa sababu zimebaki. Zimebaki ni siku moja na masaa kadhaa. Sus. Ili ndoa ifungwe. Yerde valiz hazırla bana. Okay. Basi ndo hivyo. Sasa tuje katika upande wa pili kwa bibie. I say ipo zake bize kweli kweli huku. Ni muuzaji wa kahawa kama jinsi nilivyo kujuza hapo awali. Asinaweka mfika zake kazini. Eksik, gönderecek misiniz? Taksi. Alikuwa amechelewa kweli kweli. Kwa hiyo wateja walikuwa ni wengi pale. Wanaagiza kahawa. Nini? Arotarota nini? Mambo ni safi. Binti speed kwa ajili ya kuhudumia. Yalnız bu benim siparişim değil. Karibu jamani, karibu. Anageuka hivi. Mara ghafla. Ya kızım ne yapıyorsun? Toplasın. Kagongana na mzee mzima. Hadi. Mfanya nini sasa hii? Musunuz lütfen. Oh jamani, samahani. Suçu yok. Samahani sana, mimi nilikuwa natembea. Ya alikuwa natembea tumegongana, samahani. Önüne bakacak, sağına bakacak. Hati mgeni anatakiwa kuangalia bwana. Sonra natembea, tembea rafli. Siz benden özür dileyecek. Lakini üslubunuzdan dolayı. Nomba tusameane. Same. Basi. Jamaa kaomba msamaha pale kwa bahati mbaya ndio hivyo. Amepamiana na binti. Kwa bahati mbaya ndio hivyo. Amemwaga chakula cha mteja. Binti kasafisha pale haraka na upesi, akaja moja kwa moja katika upande wa pili huko. Merhaba. Hello. Merhaba. Habari yako? Üstün pasta mı? Vipi, nguo yako imechafuka? Sio. Asema mna. Üst ekmeğini var bir. Hemen ipatie kitambaa hapo nifute fute kidogo hapa. Teşekkür ederim. Oh, asante. Kahve içmeye geldim. Vipi, umekuja kupata kahawa bila shaka. Aslında kahve içmeye geldim. Anasema sikuja kupata kahawa. Zaman. Umefuata nini sasa? İnanmayacaksın. Amini usiamini. Hemen şu. Mina ishi kwenye hoteli ya pili kutoka hapa. Nimekuona nikaona nikufuate. Büyük tesadüf. Nimekuja kwa ajili yako tu. Tamam. Nimekuja kwa ajili yangu tu. Nipe kahve ismani mosu. Kwa nini? Anasema nimekuja tu kwa ajili nikuone, nikusalimia. Mimi asante. Sade olsun sana zahmet. Bila shaka nafikiri utakuwa umejihisi kitofauti. Jamaa amekuja tu kwa ajili ya kumuona binti. Alikuwa hoteli ya pili, kwa hiyo kamaona binti akaamua kuweza kumfuata. Okay, sasa wakati huo katika upande wa pili kwa bibi Hande. Hande yupo kitandani anatazama picha alizopiga yeye pamoja na mzee mzima. Hande ya. Ghafla. Yarıyorum. Amekuja bibi Isabel. Ambia vipi? Mbona umekaa kimya kimya hivi? Unawaza nini alafu? Şey, kama vile unalia, sema. Geldi. Isabel tafadhali. Naomba tu niache. İçini biliyor. Hande. Anlatacak mısın ne oldu? Hem niambie nini kilichoendelea. Imekuaje mpaka Ferit ameondoka? Hande ne oldu? Hande. Ne? Niambie. Do. Chat. Niambie nini kilichotokea? Nasema bwana usiniulize maswali mengi, niache mwenyewe. Usiniulize maswali kama mtoto. Isabel akaamua kuweza kunyanyuka. Gerçekten çok. Ambia uendelea kuokana usiri wako huo. Tuone siri zako hizo zitakufikisha wapi. Basi bibi akasepa. Lakini bibi anaficha siri ambayo yeye mwenyewe hajui ni kipi kilichoweza kutokea, kwa sababu hajui kama mpenzi wake aliweza kushuhudia akiwa anafanya kitu ambacho sicho, akiwa sambamba na rafiki yake. Bwana, nini kinachokwenda kujiri katika episode inayofuata? Hiyo ni episode ya 3 katika mashine safi bonge la picha wanaita kalpi ya rasi. Tuende sambamba katika episode inayofuata. Sehemu ya 4 inafuata. Karibu tena, tuende sambamba zaidi katika mashine safi. Ndio inafuata. Sehemu ya 4 ndio hii hapa. Tuende sambamba zaidi. Asante na karibu pia.